niwezi by the mini. Ascha. Wewe ni tuta kibasi. Muga wewe, sio una hepa. Sio niwezi, ni mimi niwezi. Rusha ngumi ya kwanza. Rusha ngumi ya kwanza mse. Wacha ni kuonyesha mini. Rusha ngumi. Wote. Simu show the mini. Rusha kwanza. Wewe Watch it. Mi si cheze, mi si cheze, sawa. Sawa, mi si cheze. Nalisikia vizuri. Usipochunga mimi nitakuua. Wakanipiga, alafu mwana. Mpige bana, ude mwana tuzea sana ba. Tunge kusha mweka tubo bana. Mpige bana, mpige zile tumongiano. Mpige, tubo. Mpige. Bitch, motherfucker, keep my name out of your mouth, bitch. Mama leo enda umutapika. Mimi ni mkali. Kari wapi na utagoma wewe? Mimi bora nikan meet you. Time kila lompe kichupa kwa kichwa. Kuja basi.